Imekuwa siri ya muda kadhaa, lakini watu wamejaribu kuichimbua na kuifukua na hatimaye wamekuja na taarifa za kuaminika kabisa kwamba hatimaye bibie Paula Kajala ambaye ni mwenza wa msanii Mario amejifungua, na amejifungua salama kabisa, na kajifungua mtoto ambaye ni jinsia ya kike. Kama tunavyofahamu, swala la uzazi ni swala kubwa sana. Pongezi kwake kwa muda wote ambao kalea ujauzito mpaka pale alipofikia hatua ya kujifungua. Tunaamini kwamba kapitia mambo mengi sana, ukiangalia madongo alikuwa anatupiwa kwa kupitia social media mbalimbali, heka heka za hapa na pale, kufanya baby showers kama tulizokuwa tunaona, heka heka za photoshoot, heka heka za kufanya video ya mpenzi wake Hakuna Matata, na ambayo ni video ni kali sana na imetrend, na ukiangalia wamefanya poa sana. Lakini cha muhimu tunachoshukuru pia bibie Paula kajifungua mtoto wa jinsia ya kike hivi sasa, na maanisha Paula amekuwa mama na Kajala anaitwa bibi. Ni swala la furaha sana katika familia ya bibie Kajala, kwa sababu familia imeongezeka na familia imezidi kuwa ya type moja, na maanisha kwamba bibi, mama na mjukuu wote ni wa kike. Hivyo basi tunawapa pongezi sana, lakini mpaka sasa wanazidi kuifanya kuwa kama siri. Hakuna picha ya moja kwa moja ambayo inaonyesha Paula akiwa na mwanae, ila tu tuviashiria vyote na watu wa vyanzo vya karibu kabisa na Paula wameweka wazi. Hata ukiangalia Mario kupitia Insta story yake ameposti na kuandika sasa Paula ni mwanamke na nusu. Inamaanisha ameingia katika majukumu ya kiutu uzima ya kuitwa mama, na kama mama, na tunajua inabidi awe na dhima na kazi kubwa sana ya malezi kama yeye aliyopata kutoka kwa mama yake. Je, tunavyoona Paula atakuwa ni mama bora kwa mwanae na atampitisha katika malezi gani? Hiyo iko katika hatima ya wazazi hao. Stories ziko nyingi, hivyo usisahau kusubscribe, nikukumbushe ili kuwa wa kwanza kupata habari kali kama hizi.